Jambo, mpenzi mtazamaji. Karibu tena katika kipindi cha leo. Kiswahili kidato cha kwanza, kipindi cha tatu. Mada kuu ya leo ni kusikiliza na kuzungumza. Somo letu ni matamshi bora, konsonanti. Na mimi mwalimu wenu, Sera wa Maitha. Karibuni. Shabaha ama lengo la somo letu. Kufikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze nini? Mwanafunzi aweze kubainisha konsonanti guna na konsonanti si guna. Fikia mwisho wa kipindi, mwanafunzi aweze kubainisha konsonanti guna na konsonanti si guna. Tuanze na jinsi hewa inavyozuiliwa. Kumbuka katika kipindi kilichopita, tulisema kuna sifa zinazotuwezesha kujua kubaini aina za konsonanti. Katuangazie jinsi hewa inavyozuiliwa. Katika kutamka konsonanti mbalimbali, ala za kutamka hukutanishwa au hukaribiana kisha kutenganishwa kwa namna mbalimbali. Konsonanti fulani zinapotamkwa, ala za kutamkia hukutanishwa. Pia zipo ambazo zinapotamkwa, ala za kutamkia hukaribiana tu, mbali hazikutani. Tuangalie hali ya mitemeko katika nyuzi za sauti. Mitemeko katika nyuzi za sauti. Unapotamka konsonanti, hewa inayotoka mapafuni huzuiliwa na ala za kutamkia kabla ya kuachiliwa polepole au ghafla. Huku kukiwepo au kutokuwepo kwa mtetemeko wa nyuzi za sauti. Kwa hivyo, konsonanti inapotamkwa, hewa inazuiliwa na ala za kutamka kabla ya kuachiliwa. Kunaweza kuwa na mtetemeko au mtikisiko wa nyuzi za sauti au kutokuwepo kwa mtetemeko wa nyuzi za sauti. Iwapo kutakuwepo na mtetemeko wa nyuzi za sauti, basi sauti hizo huitwa konsonanti guna. Iwapo kutakuwa na mtetemeko wa nyuzi za sauti, basi sauti hiyo huitwa konsonanti guna. Iwapo hakuna mtikisiko au mtetemeko wa nyuzi za sauti, basi hizo sauti huitwa konsonanti hafifu ama konsonanti si guna. Hakuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Mfano wa sauti guna ni kama vile ja. Tumotamka sauti ja, kuna mtikisiko wa sauti ja. Tumotamka sauti za, pia kuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Tunapotamka ga, ga, kuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Tumesema hizi sauti zenye kuna kuwepo na mtikisiko ama mtetemeko wa nyuzi za sauti hujulikana kama sauti ama konsonanti guna. Tende kwa sauti si guna ama konsonanti hafifu. Mfano vile kama pa. Pa. Tunapotamka sauti pa, hakuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Vile vile tunapotamka sauti sa. Sa. Hakuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Pia mfano mwingine kama vile sauti ta. Ta. Hakuna mtikisiko wa nyuzi za sauti. Iwapo hakuna mtikisiko wa nyuzi za sauti,
tumesema sauti hizi huitwa sauti si guna. Zoezi. Mwanafunzi aweze kujibu ama kupeana jibu sahihi. Kwa kutoa mifano, eleza maana ya. Kwa kutoa mifano, eleza maana ya. Ya kwanza ni konsonanti guna. Utoe mifano, kisha ueleze. Ueleze, kisha utoe mifano. Ya pili ni konsonanti si guna. Ueleze maana, kisha utole mifano. Kwa marejeleo zaidi kuhusu konsonanti, sauti guna na sauti si guna, unaweza rejelea kitabu cha Kiswahili kitukuzwe. Kidato cha kwanza, kitabu cha mwanafunzi. Kimechapishwa na KLB, toleo la 5. Shukran kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi, ama unaweza kutumia ujumbe mfupi, mapendekezo, maswali. Unaweza tuandikia ujumbe mfupi kwa 22518. Au unaweza tuandikia kwenye kitandazi ama Facebook ukitumia Elimu TV. Pia unaweza pata kwenye Twitter Elimu TV_K. Santeni.